Sawa. Kwa hapa tuna wadada watatu ambao wamekutana kwenye tunasemaje? Kwa sababu wanapokuja hapa batch moja. Lakini tumewapanga sehemu tofauti za kazi. Lakini energy yao ni kama inaenda. Yaani huyu anasema siwezi kazi, huyu anasema siwezi kazi. Lakini wamekutana kituoni. Na kuna baadhi wametoroka. Ni wangapi walitoroka? Walitoroka 2. Yaani jumla 5. watatu wako kazini ila hawataki kuendelea kufanya kazi, alafu 2 wameondoka. Lakini wote walikutana hapa. Wote wameondoka, wamekutana hapa. Okay. So dada anasema aliwasikia. Huyu naye alikuwepo, yupo katika hilo bunch. Dada nani unaitwa? Helen. Dada Helen katika hawa dada tunaowazungumzia wewe umewakuta hapa, si ndio? Ndio. Unasema kwamba kuna mazungumzo walikuwa wanaendelea nayo ambayo yamepelekea haya matokeo tunayoyaona tusishangae. Yaani kwamba kwanzia hapa walikuwa ni kama hawataki kazi au yaani ilikuwa ni Mariam akitoka nile. Nani? Huyu Mariam ambaye Mariam hakupangiwa kazi ila alitorokea hapa kituoni. Yeye ilikuwaje Mariam? Yaani ilikuwa kila siku ni tukio. Anaweza hata kaamka asubuhi. Yaani mimi nimechoka na nyanyasika, nafanya hivi. Yaani yaani anashauri na wenzake. Anavyosema ananyanyasika, yani kwa hiyo ulivyokuwa unamuelewa. Yaani nafanya kazi sana, nachoka, afu hupangiwi kwenda kazini. Na kwamba hapa anafanya kazi anachoka, alafu hapangiwi kwenda kazini. Sasa aende kazini wapi wakati kazi ndio hizi? Naamka asubuhi, unachoka, yani tujue kama ana uwezo wa kazi. Yaani mama sijata kama na utaweza. Kwa mimi nilikuwa nalalaga pale chini, nawasikiliza. Anakuambia hajui kama na wewe utaweza. Sijui kama utaweza. Ila baadaye ndo nikamwambia, kila mmoja akaja kwa malengo yake. Na alipointi paka wengine walikuwa waondoke. Na huyu mwingine wa getini. Yaani alikuwa ameshaweka nguo. Nikamuita. Nikamwambia una akili. Unajua unamtesa mamako. Paka niliongea na mamake kwenye simu. Huyu wa getini. Ambaye yupo mpaka sasa hivi. Yupo na ametulia paka ananiambia mbona tulivyokuwa na Mariam tulikuwa ni kuvuruga, hatuna amani, lakini sasa mbona hata hatuchoki. Nikamwambia ni zile kelele na hofu mliokuwa mnawekewa. Nikamwambia hebu tulieni. Hapa mko sehemu sahihi. Hakuna ubakaji, hakuna chochote. Mnakula vizuri, mnalala vizuri. Kazi ni kwa sababu mnafundishwa. Na kila siku Madam Joyce anasema tuko kwenye mafunzo, tuko kwenye kusoma. Kwa hata kama umeweka kitu kawa mkali unaosipandishe, ni kwa sababu anakufundisha. Nikaambia nani kawasha hata waliokuja pia. Wote nikawaambia, jamani, tufuateni kilicho tuleta. Nikaambia mimi nakaa mpaka saa ngapi? Lakini naenda kumwaga pale, maana alikuwa anasema unalala saa 8. Mimi sijaje kulala saa 8. Unalala sijui saa 8, unaamshwa muda wote unavyotaka. Akitaka kitu chochote muda wote anakuamsha. Lakini mimi nakiri hata Mungu wangu naye mtumikia sijaje mimi amshwa. Na jana nimemwaga Madam vizuri tu. Na akaniruhusu kwa upendo kabisa. Nikaenda nikalala. Nikawaambia mimi mbona jana nimelala vizuri? Lakini tangia yupo ilikuwa huwezi kulala mapema. Kwa hiyo yani kwa aliwajaza mtu ambaye yani ni mtu mmoja ambaye alikuwa anawajaza hofu. Ni mmoja tu na ana mdomo mtamu. Yaani mpaka nikamwambia ungekuwa mwinjilisti injili ingeshapaa. Kwa huo mdomo wako lakini sasa mdomo wake ni wa kumwaga sumu. Yaani hata ungewaita wagetini paka wanakiri kabisa. Yaani sasa hivi hatuchoki, tunaamka vizuri na mimi si wakurupui. Yaani mimi naweza nikaamka wa kwanza Madam. Nikafanya hata kazi zote huku sebleni kote. Nikamaliza kote ndio nikaandaa vitu vyenu. Wakija nitaambia nyinyi nendeni tu nje. Huku nishamaliza. Kwa wanasema tunafanya kazi kwa raha, kwa upendo, hatuna kelele, hatuna fujo. Nikamwambia vipi unatoroka? Akasema hapana. Sitoroki tena, ile kitu imeshanitoka. Kwa yani aliwaumiza kwa kweli. Yaani kama alikuwa kama agent. Agent wa nini? Malizia kabisa. Shetani. Yaani agent wa shetani kabisa. Yaani kama alitumwa yani kuvuruga. Hivi unajua pako mharibu mama mtu mzima kama yule aliye. Mbona mimi sijalia? Ndio nataka kujua. Yule mama mtu mzima alituma message. Kwanza alituambia sisi wakurugenzi ofisini. Alisema kwamba
ninaenda kuwapikia watoto wangu, kwa sababu yule alikuwa anaomba kazi za kutwa. Tukamwambia njoo kituoni ukae tukuangalie kama uwezo wa hizo kazi unazo, kwa sababu anataka professional. Kwa hiyo kama utaratibu wetu lazima dada aje akae hapa. Kwa hiyo kwa sababu sio dada wa kwenda moja kwa moja kazini, hakutakiwa kuja na mabegi yake, ila alitakiwa akae hapa angalau wiki moja tumuone. Sasa alituaga kwa kutuambia kwamba naenda kuwapikia, niliwapikia watoto chakula cha wiki nzima, kwa hiyo kimeisha, naenda tena kuwapikia nirudi Jumatatu. Kwanza alisema anakuja Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi. Sisi tukamwambia sawa. Sasa baadaye tunakuja kusikia alikuwa huko nje analia, anasema mgongo unamuuma, na hiyo sisi kuja kutuaga anaenda kupikia watoto ni uongo. Ingawaje yule mama sio mjinga kama akina Mariamu walivyotoroka. Yeye katengeneza na mazingira ya kitaka kurudi tumpokee, kwa sababu kamtumia mkurugenzi message. Akamwambia mkurugenzi, nina asas, ninaumwa vidonda vya tumbo, kwa hiyo ngoja nijitibie, nijiweke sawa, nikipona nitakuja. Hivyo ndio alivyoachana na sisi. Kwanza alituambia naenda kupikia watoto, lakini baadaye akasema nina vidonda vya tumbo, lakini ninakuja kusikia stories zingine. Kwa hiyo Mariamu naye alifanikiwa kumuinfluence kukata tamaa. Yaani hata yule aliyekuja mgeni yule anaitwa nani, aliondoka naye asubuhi. Yaani walijazana. Esther ambaye alishafanya kazi na sisi usiku. Ni kuongea paka ikafika nikawaambia. Ngoja kwanza hadi Esther walimjaza. Ndio. Yaani waliongea usiku kucha, wakapeana namba paka ni usiku na simu. Nikaambia naomba ni muda wa kulala, naomba kila mtu alale. Nisije nikaamsha. Kwa hiyo usiku walikuwa wanapeana namba. Walipeana namba, sijui na mimi nilipewa. Nani sasa anagawa namba? Yaani Mariamu kwamba kuna mahali unaenda unapata kazi, yani unaenda haukai hata wiki, siku 2 tu unapata kazi. Okay. Kwa hiyo akadanganyana hivyo. Sasa asubuhi mimi nikamuuliza yule dada. Sasa kudanganyana kweli, kuna madalali. Hata leo ukitaka dadangu unaenda sasa hivi jioni huko kazini. Tusiseme wanadanganya, tuseme tu viwango vya Wadada Center ni viwango vya kimataifa. Huo ndio ukweli ambao tunataka watu waujue. Unataka kuja hapa tunafundisha maisha. Hiki ni chuo cha maisha. Tutakufundisha maadili, tutakufundisha nidhamu, namna ya kufanya kazi vizuri ili uweze kuwa CEO wa baadaye. Mimi natengeneza ma CEO kama mimi. Nilikuwa kwenye kazi za ndani, nikaweza kufika hatua niliyofika, ni kubwa sana kulinganisha dada wa kazi za ndani tu za kawaida. Na leo hii ni mkurugenzi wa taasisi kama hii, sio hatua chache wala ndogo wala ya kupuuza. Sasa mimi ninawatengeneza wakurugenzi wa taasisi, wa makampuni, wa biashara kubwa ambazo watataka kuja kufanya hapo baadaye. Kwa hiyo viwango vyangu vya dada anayekuja hapa ni tofauti na kwa madalali. Kwa hiyo ni ukweli walichokuwa wanashawishiana kwamba kama mtu hana subira hapa lazima uwe ni mtu mwenye maono. Ndio maana hata tunaposema ile dhamana unaweka, kama ni mtu ambaye kweli amekuja anatafuta mtaji wa milioni kuendelea, hawezi kuona shida kuweka dhamana kwa sababu anatafuta pesa ambayo ataenda kufanya biashara. Lakini kama unatafuta hela ya kula, kwamba yani una ile njaa ya kwamba leo nikifanya kazi leo nipate hela ili nizitumie, wewe sio mtu wa Wadada Center. Si unanielewa? Kwa hiyo kama walikutana watu wenye maono ya hapa ya kuku, yani wanaangalia hapa, lazima waende kwa madalali huko pembeni. Na hicho ndicho kilichotokea. Na nataka hichi kipindi kielewe, yani kupitia kipindi tuweze kuendelea kuweka chujio letu vizuri. Lengo ni hilo. Hatuzuii mtu kuondoka kufanyaje, lakini tena tungependa kabla hawajaja hapa wasije. Ndio maana hichi kipindi, yani kabla hujaja hapa wewe nenda tu kwa madalali huko, asubuhi unafika saa 6 huko kazini. Au unaingia saa 6 kwa dalali, jioni huko kazini. Haina shida, wapo. Lakini Wadada Center lazima uje tukusome, tukuangalie, tujue value zako, ni mtu mwaminifu, ni mtu unayependa kazi, ni mtu hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha standardi zetu kwa ajili ya watu wachache ambao watu kama hao. Sio wachache, hao ni wengi kweli, ndio maana maskini ni wengi. Ushakutana matajiri wengi? Hapana. Matajiri ni wachache. Ukitaka kufika juu kuna vitu ambavyo lazima ustahimili, kama Yesu alivyostahimili msalaba akatukomboa. Umeona? Kama Yusufu alivyostahimili kupita kwenye heka na changamoto mpaka akaja kuwa waziri mkuu. Kuna njia ambayo lazima ukubali. Sasa hiyo njia nyembamba ambayo imetajwa na Yesu, alisema wanaoenda uzimani njia yao ni nyembamba, hao ndio wanakuja hapa Wadada Center. Lakini wale wanaotaka tu vitu vya shortcut vya haraka hao hatuwahitaji.
Kwa hiyo tunavyofanya hizi awareness ni ili hata tusisumbuane, kwa sababu wamekuja hapa wametusumbua. Yaani wametuhangaisha. Tumekaa, akina Mariamu wamekaa muda gani? Mariamu zaidi ya nadhani kwa wiki 3. Imagine tumeinvest kwa mtu wiki 3 hajatulipa hata sumni. Mwisho karibu kituo, karibu yani tuseme kamwaga sumu kwa lile kundi, maana sio kituo, ni kwa lile kundi alilokutana nalo, na kwa kundi ambalo wamekutana wanasema hivi, ndege wanaofanana huruka pamoja. Mama huyu mbona hajaondoka? Dadangu, na mimi kunzuia, unajua ningeweza, nasema ukweli, lakini niliona mbu aende. Paka watoto niliwaambia, mimi maana nilimwambia, unajua naweza nikakuzuia mimi na usitoke, nitakupiga. Mara ya kwanza akabaki, nilipomwambia akatoa nguo zake akaenda kuanika. Ya pili nikasema, kuna ule wimbo wa Rose Muhando ulisema usimwache aende. Nikasema hebu ngoja aende, labda atakuja kuharibu, na mimi naonea wa huruma wadogo tu. Nikasema anaweza hata akaja kujaza wadogo akawa kama, lakini sasa hivi tuna utulivu kwa kweli. Wametulia, mabinti watu wako vizuri, na tunaendelea kushauriana kwa upendo. Sasa hivi huwezi kukuta hata juu tunaongea na simu. Nilimwahi madam nikamwambia, kabla ameshatoroka. Alikuwa ashatoroka. Kabla tulikuwa hata sasa hiyo ndo anatoka geti na mimi natoka bafuni. Lakini sasa mimi ninachosema, toka wanaongea usiku kwamba hilo ndo kosa. Kuna madalali mengine, jamani twendeni huko, hapa labda mambo ni mengi, kazi ni nyingi, si ndio? Wewe mbona hukutuambia uongozi? Asilijua tu ni unajua maongezi alafu hamna tukio lolote. Najua ni kosa hilo. Ila nimejifunza. Takacho hizi chochote kibaya. Hata unapopangiwa kazi ofisini kwako, utakapopangiwa, ni hizi tabia zipo. Yaani hizi tunazizungumza hapa, lakini actually kwenye kazi za ndani hizi, wadada hizo ndio tuseme kama kansa. Yaani wana hii tabia sana. Anakuja nyumbani ambako anakuta kuna dada mtulivu tu alikuwa anafanya vizuri, lakini akiingia tu anamwaga sumu yake. Unashangaa yule dada ambaye amemkuta pale, wana nani pamoja, wanaondoka, wanabeba mabegi wanaondoka. Kwa hiyo hizo tabia sio nzuri. Utakapokuwa, yani unatakiwa uwe mlinzi wa bosi wako. Na hiyo ndio thamani tunayowafundisha. Unapoenda kazini, popote unapoajiriwa, wewe unatakiwa uhakikishe kitu chochote kinachozungumzwa kinyume na bosi wako, wewe ndio unakuwa wa kwanza kumwambia kuna hiki na hiki kinaendelea. Hapo wewe unajenga uaminifu, uadilifu, na mtu anasema kweli nina mtu. Lakini baadaye ukisubiri madhara yakishatokea, baadaye inakuwa haina maana. Kwa sababu sisi tunawaambiaga, sisi tunawaita, sio kwamba tunawazuia. Na kuna wadada wastaarabu wamekaa hapa kama Amina, unamkumbuka Amina? Namkumbuka. Amina ambaye alikaa hapa karibia mwezi. Yule daktari. Na tukamwambia, wewe ingawaje una diploma certificate, lakini sisi hatukuoni kama una transfer knowledge yako kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo hauzifanyi kismart. Kwa hiyo sisi tukisema tukupangie smart, tutakuwa tunamuonea huyo bosi au tunakupotezea muda, kwa sababu bosi hata ridhika na viwango vyako. Amina aliamua, aliaga, alisema kama ni traditional hapana, kaondoka. Si ndio? Sasa kwa mtu ambaye amekuja hapa na anaona labda standard zetu ziko juu sana, sisi kama alivyoingia kistaarabu tukamkaribisha, kwa nini usiondoke kistaarabu? Haya, matokeo yake sasa, waliopangiwa kazi ambao walikuwa kashawajaza ndio hao wamekubali kupangiwa kazi, wengine wameenda hadi mikoani. Mtu anafika hajapangiwa kazi, anasema mimi Skola amesemaje? Anaumwa sana mgongo. Amekaa hapa Skola, amekaa hapa muda gani? Zaidi ya almost wiki 2. Wiki 2. Hajawahi kulalamika wala, yani hajawahi kulalamika kuumwa chochote. Hajawahi. Na mkataba wetu unasema kama una shida yote ya kiafya useme. Kwa hiyo kakaa hapa, kajazwa huo ujinga. Aya, umemjaa, kwa nini hakuondokea hapa? Maana huyo Mariamu aliyowaingiza wenzake shimoni, ametorokea hapa. Hakusubiri kupangiwa kazi. Okay? Ametorokea hapa. Kwa nini Skola yeye amesubiri apangiwe kazi aende mpaka Arusha, amechukua nauli, amelipiwa nauli. Anafika kule, kashamwambia bosi wake anaumwa. Kwa hiyo bosi anatuelewaje? Yaani wanafanya yaani ni wabinafsi waliopindukia, kwa sababu kama Skola nilimwita zaidi ya mara 3 kipindi ambacho nataka kumpangia, kwa sababu siku hizi tunakuwa makini sana kuwapangia watu mkoani. Ukamwita kama mara 3. Zaidi ya mara 3. Skola anataka nikupangia Arusha. Uko tayari kupangwa mkoa wote Tanzania? Ndio.
Arusha vipi? Yaani tena tu sio mkoa wote. Nikamwambia nataka nikupange Arusha vipi? Akasema niko tayari mimi kwenda kufanya kazi. Hata siangalie mkoa, mimi naenda zangu kupiga kazi. Anasema hivyo. Kabisa. Uko tayari kwa ajili ya kupanga kazi au tuendelee kubaki uendelee kukaa kwenye training? Hapana madam, niko tayari. Umeelewa vizuri mkataba? Ndio nimeelewa mkataba. Tena baadhi ya vitu nilivyomuuliza akanijibu vizuri. Hata mpaka jana naambia wewe ndio mimi nimekaa na wewe nikakuuliza zaidi ya mara 3 kwamba je, uko tayari kupanga kazi ya Arusha? Tumsikie kama ya. Kwa hiyo alienda kazini. Amechoka kwa sababu mtu anafika leo, amefika Jumapili. Yaani amesafiri Jumamosi usiku akafika Jumapili. Amefika Jumapili akaambiwa tena alale, yani kwamba siku hiyo ndio amefika, amesafiri akapumzika. Alafu jana Jumatatu ambayo ndio siku anatakiwa aanze kazi tena, madam amemuita mtu wa kwanza Kwa kaenda juzi. Kaenda Jumamosi. Kafika Jumapili. Kwenye saa 5. Alipofika saa 5 kwa madam akamwambia apumzike kwa sababu amesafiri. Akatakiwa kuanza kazi rasmi jana Jumatatu. Jana ndo siku anataka kuanza kazi, ndio anaumwa ajiwezi, anaumwa sasa ni uchovu, anaumwa mgongo sana. Na yeye alikuwa kwenye hilo kundi. Si unamjua Skola tunayemsema? Namjua. Na yeye alikuwa amehamasika kwamba aende kwa madalali huko au yani yule unajua alikuwa mkimya kwa yeye alikuwa tu alikuwa mkimya. Lakini si namba walisambaziwa wote. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Mariam si ni kuwapigia kwamba mimi pale nimetoroka. Kwa hiyo au labda anawasiliana na yeye Mariam. Anaongea nao lazima itakuwa. Kwa hiyo kwamba sasa njoo huku. Na ambaye aliwanyosha ni Adela. Alienda Arusha ule. Adela mdogo wake Arusha ndio alikuwa anataka aliwaambia nyie amna akili kabisa. Kila moja sikatoka kwao. Adela anasema. Na huyo ni mimi nikafanya kazi. Lakini ana akili hawezi kumkuta kabisa yuko na nani. Yaani utamkuta kabisa na kazi. Yaani mara nyingi kwa kabisa na kazi. Kwenye huo mkumbo. Hayupo. Paka dada pekee katika wadada wote ambao walikuwa wanapeana huo ujinga. Adela peke yake alikuwa anawaambia. Yaani Adela anawasikiliza kitoka huko anasema mama hao wajinga sana. Wewe wasikilize waache tu. Hata alikuwa anawaambia kabisa tembea. Acha ujinga. Msimsikilize Mariam. Mariam yuko kwao. Sisi tunatoka mkoani eti. Anasema maskini yeye katoka Kigoma. Sasa tunatoka mkoani. Ameenda Kenya kufanya kazi, kwa hiyo ameshahasa yule anajua. Mariam sikatoka hapa Dar. Kwa hiyo yeye yuko Dar na waponza wenzake, na yeye ndio huyo mtu wa kuhesabu vituo vya madalali. Anaingia hapa anaangalia, anamwaga sumu yake anaenda. Yaani kwa kweli kama shetani. Mtu anakutana na mtu asiyemjua anamuondoa kwenye line ya mipango yake. Lakini sasa ukiwa ujitambui. Mbona kuna watu kwa sababu kama huyo mdogo sana mbona aliweza kujua. Na mimi paka Adela tunawasiliana, unaendeleaje mwanangu? Mama niko vizuri naambia pambana, takuwa nikuone. Hata bosi wake leo nimeona message amenitumia. Dada anafanya vizuri majukumu yake, asanteni kwa kuwasiliana. Hello, jambo. Jambo. Unaendeleaje? Umeshapata kazi? Hapana. Kwa nini? Kwa nini hujapata? Bado nafuatilia. Unafuatilia wapi? Tauni. Wapi? Mjini. Naongea na nani? Namba nimekuja bila jina. Sisi tulikuwa pamoja pale kwa nani? Kwa nani? Pale kwa Dada Center. Wewe nani? Skola. Nani? Skola. Ulikuwa jina lako basi. Hebu rudia tena nani? Skola. Wewe vipi sasa? Kwa hiyo pale bado upo? Nishaondoka. Kwa nini? Umepangiwa? Hapana, nimeondoka tu. Wanazinguaje? Tulibaki, kazi
mnakaa mwe ndani afu mnatukana kama watoto. Muda wa kulala unaziku, yani kadri siku zinavyozidi na muda wa kulala wenyewe mnapunguziwa.